Odi Mozambi. Sasa ni lazima mmoja ndiye baba kumi. Kasolo katajiri ambaye kasolo yangu kwa atakuoko. Nenda ngo atakuoko katajiri na kwa atakibi laki. Miaka ezwi dhela tukathukuma na kunde dhezetu tamaende huko kitoka tolani. Ono tu azatu kokanga ni akikendo. Kupika tikiketu anzichi. Na ziada siye kwa mananza. Ndio bila ta kwara ni na yomba mwendo bana na mwe yomba kindu kije nda madhano kama katolo ambia tulia ninya au na mwe tudhi kitoko ende tukatare kinyu tikevi ga embize ya gendene tie kiwoze na yakwa yetanzi tiana ina kwa manza adumba itu mundu asena kuitira ni katulani tunenge mundu mwanzo ngitu mwendo tudhui